So kwenye web series tunaendelea na tulipoishia katika episode ya mwisho ambayo tumeishia. Nao tutaendelea mbele kuna kuhusiana na elements. Tumesema elements imegawanyika. Elements ina consist of two parts. Yani kwenye HTML kuna three things ambazo zinaenda kuunda elements. Ambayo ni elements yenyewe na kuna tags pamoja na attributes. Sasa kuongelea elements ni kitu ambacho kinachanganya. Sawa, kwamba kila element ambayo ipo kwenye HTML inakuwa imeundwa na vitu viwili au pati mbili. Pati ya kwanza ni tag, umeona? Ambako tag kwamba tunajua kwamba kila element inakuwa inatofautishwa kupitia tag name. Au ile tag ni kusema div, ni kusema span, tunajua hizo ni element mbili tofauti. Okay? Lakini elements pia zina pati ya pili ambayo inaunda element ni attributes. Attributes kuna two main specific attributes ambazo zinatumika sana, class na id. Id inatumika kuipa kila element a unique name na class inaipa an element jina ambalo litaenda labda kutumika kwa ajili ya kumodify something au kurepresent something kupitia JavaScript, CSS na kadhalika. Okay, so tuangalie some example kwenye browser yetu. Tuki right click na tukijaribu kuinspect, labda tuseme hii right click tuki-inspect, utakuta hapa kuna some kinds of elements ambazo zipo. Mfano button ni element, lakini element hii ina different kind of attributes ambazo kama type ni attribute, id ni attribute. Okay, lakini pia tunaona kuna element nyingine kama div ambayo ina tag ya div na ina class pamoja na id. So tukifungua code editor yetu ambayo tunaitumia kwenye Visual Studio Code, tujaribu kuangalia kiundani zaidi kuhusiana na elements, kwa sababu ni vitu ambavyo watu inabidi wavifahamu. Tukiangalia katika folder letu la test.html, hapa unakuta tuna some main tags ambazo zipo. So tukiangalia hapa tunaweza tukatengeneza element moja, labda mfano element ya div. Kwamba tunajua kwamba kila VS Code imekuja na kitu kinaitwa element, ambako element inakusaidia kuandika shortcut na inakutengenezea element ambayo unaihitaji. Okay, kwa hiyo tukiandika div tutalitoa div, lakini tunaona hii ni element ambayo imeundwa na tag. Okay, lakini kuna element nyingine ambazo zinakuwa represented kwa kutumia tag na attributes. Kwa mfano kama tukiandika a itakutengenezea tag na attributes. Hizo zote zina form kitu kinaitwa elements. Lakini pia kwenye div unaweza ka attribute kama class na pia unaweza ka attribute kama id. So this is what we call element. Hichi ambacho chote kinapia hapa. Na element tumesema nini? Ni building blocks ambazo zinaenda ku create au ku build a web page. So hopefully itakuwa imefahamika na mtakuwa mmefahamu kuhusiana na elements, mtakuwa mmefahamu kuhusiana na tag au tags, na mtakuwa mmefahamu kuhusiana na attributes. So kwa episode hii naomba tuishie hapo ili tuweze kuendelea na masuala ya DOM katika introduction yetu. Thank you very much, na endelea kufuatilizia katika channel yetu ya Kiswahili na tutakuwa pamoja mpaka mwisho.